Ninawaomba Watanzania kuendelea kuwa na imani na sekta ya afya. Tunatambua kwamba sekta hii si sekta inayohitaji siasa. Wataalamu wa sekta hii ni wataalamu wasomi kweli kweli, wabobezi na ni wanasayansi. Kwenye sayansi hakuna siasa. Niwaombe Watanzania wote kwa ujumla, wale wenye changamoto, tumeweka utaratibu maalum wa namna ya kutufikia kupitia Ongea na Waziri kwa namba 199. Lakini maelekezo yangu, vituo vyote vya kutolea huduma kutakuwa na namba maalum ya kumfikia mganga wa mkoa, mganga wa kituo cha afya, mganga wa wilaya, zahanati zote nchini na wataalamu na watendaji katika taasisi zetu zote, kuanzia Muhimbili pale Ocean Road, taasisi ya kansa, pale Moi, taasisi ya mifupa, taasisi ya moyo na taasisi nyingine. Niwaombe Watanzania, sekta hii si sekta ya siasa, na sisi hatutamani kabisa kuweka siasa kwenye mambo ya msingi kama mambo ya afya. Pale unapokuwa na utaalamu wa kulizungumza jambo, basi tufikie kwanza ili kupata maelezo ya upande wa serikali, ili kama ni elimu tukusaidie. Kabla hujakwenda kutoa elimu, tukuambie kwa kina kuhusu jambo hili. Serikali popote duniani, labda maeneo mengine, kwa Tanzania serikali haijawahi kununua vitu used. Hili jambo la kwanza ambalo nataka nisisitize, si kwa sekta ya afya, hata kwenye sekta nyingine serikali hainunui mashine used. Hili jambo la kwanza ambalo ni vyema Watanzania wakalifahamu. Mashine hizi ambazo kwa namna moja watu wanaweza kudharau, ni mashine ambazo zimenunuliwa kwa gharama kubwa kwa kodi za Watanzania. Mashine iliyozungumzwa hapa na daktari kutoka pale Moi ni zaidi ya bilioni ngapi? Bilioni 3, zaidi ya bilioni 3.5. Ni kiasi kikubwa. Msisitizo ni kwamba serikali hainunui mashine used iliyotumika, lakini kwa mashine ambayo imezungumzwa na mtaalamu kutoka pale Ocean Road, taasisi ya kansa, imenunuliwa kwa zaidi ya bilioni 18. Mashine moja zaidi ya bilioni 18, ambayo kwa mgonjwa wa kansa ukiingia kwenye mashine ile itakwambia changamoto iko wapi, ugonjwa umeanza lini, na nini kifanyike kuweza kukutibu, na mambo mengine mengi ambayo mimi kiutaalamu siyafahamu. Lakini wataalamu wetu wa taasisi husika wamekuwa wakiyazungumza haya kila siku, na mganga mkuu wa taasisi ya kansa Dr. Diwani anafanya kazi nzuri sana ya kizalendo. Kila siku yuko kwenye media, kila siku anazungumza na Watanzania maboresho makubwa ambayo serikali imeyafanya kwenye taasisi ya kansa. Wenzetu kwenye mataifa yaliyotuzunguka wanatuamini. Hata hao mnawasikia wanapiga kelele, wagonjwa wao wanawaleta hapa Tanzania, na waambia ukweli mjue. Hata hao mnawasikia kwenye mataifa mengine wanaojiamini kwamba wamepiga hatua, wanaojiamini kwamba wao wanajua sana, wagonjwa wao wanawaleta hapa Tanzania, na waambia wazi mjue leo. Serikali ya Malawi tumekubaliana nayo kwa wagonjwa wote wa rufaa ambao walistahili kwenda India, wote wanaletwa Tanzania, kwa sababu sekta ya afya Tanzania imeimarika. Huwezi kufananisha na mataifa yaliyotuzunguka, hakuna. Ziko mashine hapa nchini tunazo, mataifa yaliyotuzunguka hawana. Hata kama wanazo ni za kiwango cha chini, huwezi kufananisha na Tanzania. Maboresho aliyofanya Dr. Samia ndani ya kipindi cha miaka 4 ya uongozi wake ndani ya sekta ya afya, pale taasisi ya saratani
hajapata kutokea toka taifa letu lipate uhuru. Lazima tuyaseme haya, kwa sababu rais wetu anafanya kazi nzuri sana, tumpigie makofi mengi sana. Kwa hiyo niendelee kuwaomba Watanzania tuendelee kuwa na imani na sekta ya afya. Ukiwa na changamoto, milango yetu iko wazi, tufikie, tukupe elimu, ili kusudi tuendelee kulinda misingi ya utu wa Mtanzania kwa kuendelea kutoa huduma za usawa, za haki kwa kila Mtanzania katika maeneo mbalimbali. Lakini lazima tujue kwamba sheria zetu za kutoa taarifa zinazuia baadhi ya mambo. Yako mambo unaweza ukayazungumza kuleta taharuki, unafanya makosa kwa mujibu wa sheria, ni kinyume na taratibu na sheria ya kutoa taarifa, lakini ni kinyume kwa taratibu sheria ya makosa ya jinai. Kwa hiyo ni vyema haya mambo tukayajua. Hatuzuii mtu kutoa taarifa, lakini vizuri kabla hujatoa taarifa yako, watu wa habari wanajua kwamba kabla hujatoa taarifa tufikie na sisi upande wa pili, ili tuweze kukuambia ukweli wa taarifa hiyo. Baada ya hapo wewe utachuja kati ya yaliyozungumzwa na utaitoa taarifa yako. Hakuna anayezuia kutoa taarifa, na tunawataka muendelee kutoa taarifa ili mtusaidie katika kufanya maboresho katika maeneo yetu. Lakini vyema mkatambua kwamba tuko wazi katika uwajibikaji na tuko tayari kuwajibika pale ambapo tunapaswa kuwajibika. Mwisho kabisa, maana nilisema mwisho kabisa, sasa mwisho kabisa, niwaombe sana, pamoja na shukrani yangu ya dhati kwa watendaji wote ndani ya wizara hii, niendelee kuwasisitiza watumishi kujitoa, watumishi kujituma. Haipendezi hata kidogo kuchukua hatua za kinidhamu. Pokea taarifa hapa katika eneo hili la kujitolea. Ninatambua tuna Watanzania wazalendo wengi kwenye sekta hii ya afya, wengi wanaojitolea usiku na mchana, na wakati mwingine huwa ninajiuliza wanapumzika saa ngapi. Ukiwatafuta wakati mwingine unawakuta wako kazini. Huwa ninajiuliza sana, watumishi hawa wanapumzika saa ngapi? Kwa mfano pale Muhimbili huwa ninajiuliza Dr. Juma huwa ana likizo saa lini? Sijawahi kumsikia ana likizo Dr. Juma. Hebu tumpigie makofi mengi. Kwa kweli sijawahi kujua anachukua likizo lini, au katika wiki huwa anapumzika saa ngapi. Mimi huwa sijui, labda ninyi mtaniambia. Kwa hiyo tuna watu wanajitolea sana, na kuna wakati mwingine unamkuta daktari anakwenda kutoa huduma, anapita katikati ya mafuriko, anajitolea kwenda kutoa huduma. Wakati mwingine unawakuta watu wa JKCI wako ndani kabisa kule wanashughulika na huduma za moyo. Wakati mwingine unawakuta watu wa Benjamin Mkapa wako sijui mbali kabisa kule wamewafuata watu kutoa huduma. Sasa hapa nimepokea taarifa ya masikitiko, niwaombe kila mmoja wetu tusimame ili niwape taarifa hii, lakini tuchukue dakika moja kutoa pole. Tunao Watanzania wazalendo, watumishi wetu kwenye sekta ya afya 6 waliokwenda katika kutoa huduma ya chanjo kule Kigoma, wamepata ajali na wamefariki, watumishi 6 sasa hivi tunapozungumza. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwa sababu walikuwa katika mazingira magumu, na boti walikuwa wakitumia kuvuka kwenda kutoa huduma ya chanjo imezama, na watumishi hawa wote 6 wamefariki hivi tunapozungumza. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwa dakika moja tuwaombee kila mmoja na imani yake kwa dakika moja. Mwenyezi Mungu aziraze roho za marehemu mahala pema, na sisi ndani ya sekta tutaendelea kuwakumbuka kwa mchango wao, ujasiri wao
na uzalendo kwa taifa hili. Tukae. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, napenda kuchukua fursa hii kutoa pole kwa familia zao, kutoa pole kwa ujumla kwenye sekta yetu ya afya, lakini kutoa pole kwa wenzetu wa Wizara ya TAMISEMI ambao walikuwa ni wasimamizi kwenye eneo hili. Nitoe pole pia kwa mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya na viongozi katika eneo husika. Tupo mwaka wa mbele, imewashika.